dola milioni ngapi? 60? Watu elfu ngapi? Elfu ngapi? Wamefikia mauzo ngapi? Mauzo ya 1 million USD. Dola milioni ngapi? Watu wangapi? Elfu 60. Aya, hawa ni mamilionea, sio mamilionea. Kwa Amazon imekuwa tajiri kwa sababu kuna watu fulani ambao wamekuwa pia matajiri. Sawa eh? Kumbe focus ya Amazon sio tu kutengeneza bidhaa au platform. Focus ya Amazon ni kuwafanya watu wengine wawe milionea. Wajiingizie nini? Kipato. Si ndio jamani eh? Kwa ina solve changamoto ya uchumi, changamoto ya ajira, changamoto ya biashara. Kumbe kuna watu leo ambao wangekufa njaa au wasingeingiza hela nyingi pasipokuwa nini? Amazon. Hello. Kumbe focus ya Amazon ni kuwasaidia watu wengine kupata hela kwa mamilionea. Hello. Kwa maana ni kwamba Amazon ina network ya watu ambao wanapata nini? Pesa. Kwa ina network ya watu wangapi? Elfu ngapi? Elfu 60. Sema network. Sema network. Hawa ni watu ambao wanauza bidhaa za wapi? Amazon. Wanamiliki Shopify, maduka madogo madogo ya mtandaoni wapi? Amazon. Wewe kama ni mjasiriamali, alafu huna biashara ambayo inamfanya mtu mwingine aingize hela, huta struggle kuingiza kipato endelevu. Kwa sababu mabilionea wanajua siri iko wapi, ni kumfanya mtu mwingine afanye nini? Aingize pesa. Yaani ukiwasaidia watu wengi kupata wanachokitaka, na wewe utapata kila kitu unachokitaka. Kwa ukiwasaidia watu wengi kuwa na hela, manake ni kwamba wewe utakuwa na hela nyingi zaidi, au sio jamani? Kwa mabilionea wanajua. Ukiangalia kampuni ya Bolt, sema kampuni ya Bolt. Wanasema ina zaidi ya vyombo milioni ngapi? 3. Dunia nzima. Kwa Bolt jinsi ilivyo, ukienda kuikagua Bolt, ukiangalia kwenye system yake kule kwenye database yake, unakuta vyombo wamesajili vyombo vya nini? Vya usafiri. Kwa hawa watu maana ni kwamba kuna watu leo ambao wakinunua pikipiki, wakinunua bajaji, moja kwa moja wamefocus kwenda kuingiza kwenye nini? Kwenye Bolt au Uber. Si ndio jamani? Kwa kuna watu ambao leo Bolt ikiondoka, Uber ikiondoka, wanaweka pikipiki zao wapi? Nyumbani au wanafanya nini? Wanauza. Kumbe kuna watu ambao leo wanajiingizia kipato cha ziada kwa sababu ya Uber. Si ndio jamani? Kwa sababu ya Bolt. Si ndio jamani eh? Kwa kuna mtu leo ambaye alikuwa na gari yake, akafilisika, akawa hana hela, akafukuzwa kazi, akasema jamani gari yangu hii ni kwenye nini? Kwenye Uber au nini? Bolt. Kwa hiyo wale Bolt na Uber wakasovu changamoto ya nini? Ya kiuchumi ya mtu. Ndio maana Bolt au Uber ni makampuni ambayo pia yana thamani ya bilioni za dola. Kwa nini mama? Kwa nini? Kwa sababu yamesovu nini? Changamoto za nini? Za kiuchumi za watu, zimewasaidia watu wengine kuweza kujifanya nini? Kujiingizia kipato. Uongo kweli?